Heshima Kenya tunajigamba, lugha yetu Kiswahili kinatamba duniani. Kenya ni chimbuko lake, lugha hii Kiswahili ina sifa za kivyake, naomba mtajamali. Hapa ni nyumbani kwake, jamani jue ni hili. Lugha yetu Kiswahili kinatamba duniani. Ni lugha yenye utamu kila unapotamka, tena ukifahamu maneno unyerereka. Iki ni chombo adhimu ndiposa twajumuika, lugha yetu Kiswahili kinatamba duniani. Kiswahili ni kitamu hata kushinda kimombo, kawasikize waamu wanavyotongwa mambo. Chapendwa kila sehemu, Kenya hadi huko ng'ambo. Lugha yetu Kiswahili kinatamba duniani. Hii ni lugha ya pesa, kiweza kuimengenya. Wengine inawatesa, baadhi wanabambanya. Leo nawapa hamasa, ilibidi kufanya. Lugha yetu Kiswahili kinatamba duniani. Usikichukie bure hiki Kiswahili chetu, mefanana na Kipare iliyo asili yetu. Naomba msikichore pembeni hiki kikwetu. Lugha yetu Kiswahili kinatamba duniani. Lugha yetu Kiswahili kinatamba duniani. Asanteni sana.